Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umeweza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi kuu ya wanawake Tanzania ama Serengeti Right Premier League kwa msimu wa 2022-23, ambapo hivi sasa tukiwa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambao ukiwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo kati ya timu matata ambapo ni Yanga Princess zidi ya Simba Queens ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo tulikuwa tunazishuhudia. Basi hapo ni mechi hiyo ambapo kwa upande wa Yanga Princess wakiwa wanachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi, ambapo kwa upande wa Simba Queens nao wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutukia kwenye mechi ya leo ambapo kutokea kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo kwa upande wa Yanga Princess wakiwa wanahitaji kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri, na kama tafunika kushinda mechi ya leo ambapo Yanga Princess watakuwa na alama takribani 25 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Simba Queens wao kama watafanikiwa kushinda mechi leo watakuwa na alama takribani 29, ambapo hadi sasa piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hivi basi tutegemee kwamba kushuhudia dakika 90 ndani ya mchezo zitatupatia majibu yote kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana. Asanteni, kwaheri, bye.